Papa, kwa jina la Yesu Kristu, tumekuja mbele zako jioni ya leo. Tunakushukuru, tunakuinua mfalme wa wafalme. Tunasema ni asanti kwa ukuu wako, asanti kwa uaminifu wako. Umbali huu ni nguvu zako na uweza wako mfalme wa wafalme. Pokea sifa na utukufu Mungu wangu. Jioni ya leo tunaenda kusikia neno lako mfalme mwema. Tunaomba mfalme mwema ukasaidia mioyo yetu. Saidia nafsi zetu mfalme mwema. Saidia mfalme wa ajabu. Ili neno linapokuja mfalme mwema likapata nafasi kwa mioyo yetu, likapata nafasi kwa maisha yetu, na najua hatutalimeni vile tulivyo tena katika jina la Yesu. Tukaribisha mwalimu wetu mikononi mwako mfalme wa wafalme. Tunaomba ukaweze kumtumia, ukaweze Jehova kumtumia kutupea ujumbe mfalme mwema kulingana na mapenzi yako mtakatifu. Mtumie kama chombo chako upendacho mfalme mwema. Na sifa na utukufu zitakurudia kwa jina la Yesu Kristo. Na bariki mtoto anapoenda kusikia neno mfalme mwema. Andaa moyo wake, andaa nafsi yake akasikie kutoka kwako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeshukuru. Amen. Kwa wakati huu tukaribishe Pastor Kristi na tuletee neno. Pigia ticha Meri makofi pamoja watoto. Asante kwa nafasi hiyo. Nimefurahi siku nyingine kuwaona watoto na kuwahudumia nikiwa hata siwaoni hapa bali nawaonea. Sasa mkiniona na mimi nawaona, na naona vile ambavyo mnatabasamu pale, mna smile pale. Naona kuna mwingine hata ameweka chakula kwa mdomo. Ticha ametusema toa chakula kwa mdomo sasa ili uweze kusikia neno la Mungu. Nashukuru Bwana ni kwa sababu ya nafasi hii, na zaidi yote vile naendelea kutenda kwa idara ya watoto, ya kwamba vile tulivyoanza sasa ama vile tulivyoachana mwezi wa tatu, tunaona kuna mambo makubwa Mungu ameendelea kufanya na kutupia nafasi ya kurejea katika nyumba ya Bwana. So na tunawaombea watoto na tunajua Mungu ako pamoja nanyi. Taingia kwa neno la Mungu siku ya leo tukaweze kubarikiwa pamoja. Nataka tuweze kusoma the book of 1 Samuel chapter 16 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 13. Na maandiko inasema hivi. Itasoma mstari wa 7, maana ndio nataka kichwa cha ujumbe wangu kiwe ya kwamba, but the Lord said to Samuel, do not consider his appearance or his height, for I have rejected him. The Lord does not look at the things man looks at. Man looks at the outward appearance, but the Lord looks at the heart. Nataka kuongea siku ya leo watoto kuhusu ya kwamba Mungu huangalia moyo lakini si mwili. Si vile mtu wako, si vile anakaa. Inaweza uko kama mlauni kama ticha, mwingine akoda, mwingine maybe ni mfupi, mwingine ni mrefu. Haya mambo yote Mungu angaliangi, Mungu anaangalianga moyo. Na ndiposa wakati ambao tunawaombea wokovu, tunakuambianga kili, ukili ya kwamba Yesu ni Bwana kutoka ndani ya moyo wako, maana Mungu anaangalianga moyo. Sasa tunataka kuona jinsi ambavyo Mungu alifundisha mtumishi wake moja ya kwamba yeye huangalia moyo. Samueli, mama ya Samueli alikuwa anaitwa nani watoto? Mama ya Samueli alikuwa anaitwa nani? Nasikia kuna moja anasema Hana. Alikuwa anaitwa Hana. Na tunaona ukisoma unaona vile Hana vile maisha aliyopitia kabla apate Samueli. Kwa hivyo Samueli hakuwa mtoto wa kawaida. Alikuwa kuhani, alikuwa nabii, alitumika na Mungu kwa sababu ya moyo. Mungu aliangalia moyo, hakuangalia vile alivyoonekana. Na kwa hivyo maandiko yanasema wakati ulifika Mungu akakataa Sauli. Akakataa Sauli kwa sababu gani? Sauli Mungu alimtuma aende, kuna kitu Mungu alimtuma aende afanye, naye hakutii. Nimekuwa nikiwafundisha
tunafundisha mara mingi sana kuhusu kutii Mungu watoto. Ukikosa kutii Mungu, kuna kitu Mungu anaweza fanya ambacho kinaweza kosa kupendeza wewe, maana Mungu anataka tumtii. Maandiko inasema ya kwamba wakati Mungu alikataa Sauli, akawa sasa amechagua kuna mwingine anataka kumwagia mafuta, nitawaambia tukiendelea pamoja hivyo, ambaye anataka kumwagia mafuta, akatuma Samueli. Akamwambia Samueli, enda nyumba ya Jesse. Enda nyumba ya nani? Ya Jesse. Na Jesse alikuwa na watoto nane. Alikuwa na 8 sons. Hivyo ndivyo maandiko inavyosema. Alikuwa na watoto wangapi watoto? 8 sons. Watoto wengi sana. And they were all sons. And Bible says ya kwamba wakati alipotuma Samueli, akamwambia hautakaa ukiomboleza sababu ya Sauli. Enda katika nyumba ya Jesse, maana kuna kijana nimechagua huko haweze kuwa mfalme na aweze kusimama kwa niaba ya Sauli. Na maandiko inasema akamwambia, chukua the horn, ama pembe ya kuweka mafuta ya kumiminia yule atakayechaguliwa. Na maandiko inasema alipoenda Bethlehem, maana huko ndiko ulikuwa mjasi alikuwa anakaa. Maandiko inasema alipofika huko, watu wakamwangalia wakatetemeka, maana walikuwa wanajua Samueli nabii ni mtumishi wa Mungu ambaye anaheshimika. Na wanamuuliza, umekujia amani? Akamwambia, ndio, nimekujia amani. Hata nyinyi kama mnataka nitawatakasa na muweze kujiunga na mimi ninapotoa dhabihu. Na maandiko inasema hivi, alipofika kwa Jesse, mtoto wake wa kwanza, kuna kawimbo niliwafunza watoto kuhusu, maana kuna watoto walikuwa nne ambao waliweza kutangulia, wengine hawajatajwa. Nikawaambia, nilikuwa nawafundisha Eliabu, Abinadabu, Shama na Daudi, kumaanisha mzaliwa wa kwanza wa Jesse alikuwa anaitwa Eliabu, wa pili alikuwa anaitwa Abinadabu, wa tatu alikuwa anaitwa Shama, na wa mwisho kabisa ndiye alikuwa anaitwa Daudi. Eliabu, Abinadabu, Shama na Daudi. Sasa Samueli alipofika nyumba ya Jesse, Eliabu akakuja hapo akasimama. Mungu akamwambia, Bwana, huyo siye ndiye nimechagua. Wewe unaangalia mwili, mimi naangalia moyo. Na akaenda. Haya, huyo mwingine naye akaja Abinadabu akasimama. Mungu akamwambia, hapana, si huyo nimechagua. Watatu anaitwa nani watoto? Shama Ngun akasimama. Mungu akasema, si huyo. Halafu wakati walipokuja hao wanne, sasa Daudi hakuwa karibu. Maandiko inasema alikuwa huko mbali malishoni akichunga kondoo huko. Sasa Samueli akauliza Jesse, hauna mtoto mwingine wewe Jesse? Hakuna mwingine ako karibu? Kumaanisha wengine hawajataja, sasa sijui walikuwa wapi, lakini maandiko inasema hivi, akamwambia, kuna kengine kako huko chini kanalisha makondoo huko. Akasema, ndio, henda uita huyo, na sitoki hapa. Ukiambia mami ya kusomea mstari wa kumi hapo, Samueli anasema sitoki hapa mpaka huyo mtoto afike, mpaka Daudi afike. Na wakati Daudi alipofika, alipoendewa akafika, maandiko inasema wote wakaanza to celebrate, maana Mungu aliambia Samueli, inuka sasa uweze kutia Daudi mafuta, maana huyo ndiye nimechagua, huyo ndiye amependeza moyo wangu. Nimeangalia moyo wa Daudi na nikaona ananipendeza kuwa mfalme. Na maandiko inasema alipofika akasimama mbele ya Samueli, na Samueli akainua ile pembe tulisema alitoka nayo wakati alitumwa na Mungu, akamiminia Daudi mafuta. Maandiko inasema alikuwa anakaa vizuri, alikuwa yani anakaa mtu ameumbwa na akaumbika. Daudi alikuwa alipendwa na Mungu, hata nje hata ndani alikuwa sawa. And the Bible says ya kwamba baada ya kupakwa mafuta, Roho wa Mungu akajia Daudi, na Daudi akafanyika mfalme. Siku ya leo watoto, nataka nikuambia kwamba Mungu haijalishi kama ni wewe uko mtoto kwa miaka mingapi. Inaweza kuwa hata kwa mitano ama minne ile alikuwa amezuiliwa kuja kanisa, lakini Mungu akiangalia moyo wako anaona anaweza kukutumia. Ukisimama mbele ya watu unaweza kuongoza, ukisimama mbele ya watu unaweza kuimba, unaweza peana neno, unaweza sema kwa maana Mungu angalii miaka yako. Mungu angalia kama wewe ni mkubwa, Mungu angalia kama wewe ni mdogo, Mungu angalia ndani ya moyo. Na kwa hivyo siku ya leo nataka ujue hivi, maana wakati huu sasa
tumeendelea tukilejea polepole katika nyumba ya Bwana. Ya kwamba Mungu akakusaidia mtoto. Ya kwamba wakati wote ambao unapoendelea kukua kwa katika nyumba ya Bwana, utamani kutumika. Daudi alikuwa mtoto mdogo. Alikuwa kijana mdogo kanaitwa Kale kaka huko chini. Kwa hivyo nisho kalikuwa kadogo. Na kwa hivyo naweza kuwa wewe ni mdogo, lakini unasimama mbele ya watu na unakuwa baraka. Unaweza kuwa kwamba wewe hata ufikii pulpeti na mesimama au uonekani, lakini unaimba watu wanabarikiwa. Kwa sababu Mungu ameangalia moyo wako na anaona kwamba akikutia mafuta yake na aweze kuwa wake aweze kuja juu yako, utatumika kama vile Daudi alivyotumika. Siku ya leo tuna sababu yote kumwambia Bwana asante. Kwa sababu Mungu hangalii vile ambavyo wanadamu wanaangalia. Mimi mzazi alikuangalia, anaona wewe hufai kwenda Sunday school. Lakini kulingana macho ya Mungu anaona unatakiwa kuwa Sunday school. Mimi mami akikuangalia anakuambia wewe acha kwenda kwa dance, wewe ni mdogo. Lakini Mungu akiangalia moyo anaona wewe unaweza kudance. Mimi wakati watoto wanaimba na present hapa, mami anakuambia wewe unajua hata uonekani, acha kwenda hapo mbele. Lakini Mungu akiangalia moyo anaona unasimama hapo mbele na unakuwa baraka kwa watu. Unakuwa baraka kwa kanisa, unakuwa baraka hata shuleni kule ambako tunasoma, kwa sababu Mungu huangalia moyo. Kwa hivyo nataka niwatie moyo watoto ya kwamba angalia, hata Mungu ameangalia mioyo yetu kama watoto wadogo. Hakaona kabisa hata mioyo yetu tunatamani kuwa kanisa na akatulejesha. Mungu ameangalia moyo. Wengine amekuwa akiambia mama mimi nataka kwenda kanisa, usiniache nyumbani. Mimi Mungu mami, kwa nini uniache peke yangu? Mimi siache. Analia, unalia, ukiacha nyumbani unalia. Angalia vile Mungu ameona mioyo yetu watoto na akaweza kutupea nafasi tukalezea kwa nyumba ya Bwana. Kumaanisha hakuangalia kama wewe ni miaka 5, 4, 3, 1, wengine hawajafikisha. Ameangalia moyo na akasikia maombi yetu watoto, akaturejesha kwa nyumba yake. Mungu wetu apewe utukufu. Wacha tuombe pamoja. Baba wetu kwa jina la Yesu, tunakupa utukufu. Asante Jehova, ni kwa sababu wewe ndiye ulitupa kwa mfano wako. Na niposa umesema kwamba Bwana, wakati wote unataka kutumia mtu, hauangalie vile alivyo, uangalie vile amevaa, uangalie vile anakaa kama ni mfupi ama mrefu, unaangalia ndani ya mioyo. Tusaidie Bwana Mfalme Jehova kutengeneza mioyo yetu. Kama vile Daudi ulimtumia, ukaacha ndugu zake zote na ukamsimamisha ukampaka mafuta aweze kuongoza Israeli. Jehova tunatangaza kama vile maandiko inavyosema Psalms 112 ya kwamba tukawachunga mimate indala. Tunatangaza God to be mighty in this land in the mighty name of Jesus. Maana mioyo yetu Mungu tutakubalika mbele zako kama watoto kutumika mfalme in this generation in the mighty name of the Lord Jesus. Pokea sifa na utukufu. Natangaza baraka za kiungu kwa kila mtoto anayenitazama ya kwamba Mungu atie moyo ya kwamba God, no matter jinsi walivyo wadogo, unawapenda na una mpango mama na kila mtoto, na kila mtoto akona destiny kubwa. Utukufu wote ukurudie. Jina lako litukuzwe na lipewe sifa, na ni kwa jina la Yesu ninaomba na hata kuamini. Amen, amen. Nataka upigie Mungu makofi hivi unapoambia ndugu yako, sasa wewe usinidharau, ujue Mungu ananipenda na anaangalia moyo wangu. Mungu awabariki watoto, awatende mambo makubwa kwa jina la Yesu. Amen.